هلا، السلام عليكم. في بحال زينو مدلي جنا حالي. مين اشكر الحمد لله هوف كوينو. كاريبوني كاتكا شانيل يانجو. موسي سها كو سبسكرايب كو لايك كو كومنت شير شير نا مرافكي زاكو ili tupate kujifunza mengi. Leo tutakwenda moja kwa moja kwa kuangalia manukato ama sabuni nzuri tunazotumia kwa kuoga, mafuta mazuri ya kujipaka na perfume na vinginevyo. Karibuni katika chaneli yangu. Tutaanza na body wash. Mimi huwa natumia Lifebuoy. Ndiyo hini hapa. Huwa naitumia kwa kuogea. Ni nzuri mashallah. Na inapendeza. Ina harufu nzuri. Alafu katika upande wa shampoo, utumia Sunsilk. Ana, Sunsilk ya blue. Ya dandruffs. Kama mwenye wasumbulu na dandruffs, itakuwa nzuri. Itakufaa. Niko na hini hapa pia. Olive oil na cactus oil ni nzuri. Niko na pia hapa aloe vera. Aloe vera peke yake ni nzuri mashallah. Hizi ni shampoo za kuosha nywele. Alafu tutaingia katika deodorants. Natumia Mums ama Nivea. Kwa sasa Nivea yangu imeisha. Wanatumia katika hizo mbili. Alafu katika lotion huwa napenda Wild Madagascar Vanilla. Hii ni lotion, alafu kuna na perfume yake. Unaona, yanukia ajab ajab ajab. Hizo utazipata katika body wax shop, wazapatikaniwa. Sampuli ziko ta sampuli tofauti tofauti. Lakini kwa sasa mimi niko na hizi. Tutaenda katika upande wa mafuta, ani perfume. Hapa niko na perfume yangu hini. Nzuri, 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 mashallah. Inapendeza. Na hiyo ne. Nzuri. Imeandikwa Alamera. Alud. Niko na hini pia. Mashallah. Hii ni Al. Aromasia. Mashallah. Inanukia. Niko na misk. Niko na hini pia. This is my favorite, my favorite, my favorite perfume. Hata yaenda kuisha, mashallah. Yanukia vizuri, ajab. Ninunua, sigali hivo, haifiki. Hata 300 haifiki. Mashallah, mashallah. Hini pia nukia wood. Nzuri kabisa, ziko mbili. Sampuli zini mpia na nunuajuzi. Ziko sampuli mbili, lakini harufu tofauti tofauti, hazinukii sawa. Sawa. Hizi ni sampuli moja lakini harufu tofauti tofauti. Alafu kile cha muhimu kabisa ni oud. Mwanamke lazima oud jamani, ujifukuize oud jamani. Si lazima iti harusi paka harusi swahiba. Haa, mwenye ukitamani kujifukiza oud wako, wajipige oud wako, mwanangu wajipamba, tafuta mahali waketi swahiba. Hai, niko na hand cream. Johene Glycerin Cream Sensitive Care for Dry and Normal Skin. Ni nzuri, mimi naitumia kwa mkono. Yafanya mkono unakuwa soft. Mashallah. Jamanini, jamanini. Mwanamke kujipamba, mwanamke kujiamini, mwanamke shosti ni kurembeka swahiba, kunukia vizuri, kwa mazuri siku nzima all day. Ha? Wanukia, nakwambia wanukia, eh? Jamani. Tujipendeni jamani, si lazima ya hivi. Kuna vitu tofauti tofauti rahisi, gali zaidi ya hivi, waweza kununua mwenyewe na ukatumia. Asanteni, mkaribisha katika chaneli yangu. Musikose kurudi tena. Okay, bye, take care.